Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Chris Wamalwa na mimi ni mbunge wa eneo hili. Kwanza kwa niaba ya familia yangu, the great people of Kimilili na Nzoia County kwa jumla, naleta rambirambi zetu Father Abraham, nataka kusema pole sana. Baba yangu mzee Gabriel ambaye nimeona kumbe ni ukoo yangu. Sasa pale kuanzia leo mimi ni baba yako. Na familia yote. Tunataka kusema pole. Pole sana kwa kupoteza mama Agnes. Mama Agnes alikuwa bado ni mchanga. We are praying to you, the Almighty God, to give you strength and comfort at this particular time. Kifo ni mbaya sana. Kuna mtu aliimba akisema, kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kweli, kifo hakina huruma. Kifo hakina huruma, Father Abraham na mzee Gabriel. Mama sasa ameenda, hauna mama hapa. Na mtoto wenye mabaki wa kulinde, Father Abraham unajua yuko hapa, yeye ako kwa kanisa. Na mtoto wenye mabaki, Biblia inasema is the father of the fatherless. Is the mother of the motherless. Si mnajua hivyo? Na wewe mzee vile vile, you are wifeless. But wife kubwa ni baba Mungu aliye mbinguni. Usikuwe na wasiwasi yoyote. Sisi tutakuwa hapa tunakuja tunakaa na wewe tunapiga story. Na wewe usitafute bibi mwingine, ukae tu hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Unaweza leta mwingine kwa boma, labda inaleta shida. Mimi nimechaguliwa juzi, mimi ndio chairman wa bunge wa Katolika Kenya mzima. Makofi kwangu. Sasa mimi ningeomba tu kidogo, kwa sababu tuko na baadhi ya viongozi. Waseme tu dakika moja moja. Na hao viongozi wana tabia nzuri. Wanasema tu neno moja na roho inapoa. Tafadhali Father Odongo if you allow us, if you can just allow them. Tumekuwa nao leo kuanzia asubuhi tukijiandaa kule kwangu. Unajua watu wa Kimilini wananipenda sana na watu wa Kimilini naendelea kuwashukuru sana kwa kunipigia kura kwa wingi nikakuwa mbunge wenu. Mtipakie mafuko ya kilo. Na vile vile kabla viongozi hawajakuja, mimi mapadri naona wote mko hapa. Naomba ninawakaribisha kwangu kule Kimilini kwa sherehe ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na watu wa Kimilini, tarehe 5 mwezi wa 5 Jumamosi inakuja kuanzia saa 3 asubuhi. I'm hoping all the parties mtakuja huko. Unajua mimi nilikuwa karibu niko mmoja wenu, nikajaribu kupata nikashindwa. Niliteleza lakini sikuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Pia nilitoka Kamsinga, enda seminar kidogo, Royal University ikakuja, nikaenda university. Nikasema aje nimalize university. Nikuja upadri. Unajua mambo ya upadri ni kazi ngumu sana. Unajua hiyo maneno kweli? Basi nikaenda university mwaka ya kwanza mambo yalikuwa sawa sawa, ya pili sawa sawa, ya tatu ya nne, nikaona mwanadada ameumbika. Ana metameta. Nikasema hii maneno jamani sitaweza. Sasa Mungu amenipatia niko na vijana wawili. Na rasi hii nimeongeza msichana. Makofi kwangu. Imeenda chini. Na sisi wa Katolika tulikuwa tumeanza handshake kitambo. Hata mnaona katika misa mlifanya handshake. Hiyo ni kumaanisha tuishi kwa